haijawahi tokea kiumbe kikubwa kama hii. Naomba nifanye utambulisho kidogo mgeni rasmi. Nashawataji watu wangu hawa kutoka chama cha Riadha. Nipende sana kuwashukuru wadhamini wetu. Kila kitu kinahitaji pesa, kila kitu kinahitaji udhamini. Unapopata taasisi ya serikali kama Ngorongoro, mamlaka ya Ngorongoro ambao join forces kuweza kuwatumia Riadha au wanamchezo kuwa watangazaji wa matukio kuliko kwenda kulipa CNN I'm going to go to the hospital. Kwa hivyo dunia itajua Ngorongoro ni wapi. Dunia itajua DSTV Tanzania na Mama Artichokes inafanya nini kwa wanariadha wake. Mimi niwapongeze na wewe pia kwa kukubali short notice kuomba uwe mgeni rasmi kwa muda mfupi sana, na kwa vile wewe ni mtu active na vijana wako mshawahi kuifanyia vema sana Tanzania hii. Tuseme tutakuja kukupa list of archives ya vijana wako wamepeperusha sana bendera na wote wamesikia hapa chuo cha Ngorongoro. Tunawapongeza sana, lakini naomba niseme leo yamefanyika mashindano manne kwa discipline tofauti tofauti. Tutazingatia umri kwa sababu nchi yetu inapenda kufuata sheria na dunia inapenda sheria. Hatupendi kwenda kule Ulaya kuwakilishwa na vijana ambao baadaye wataolewa kutokana na vigezo vya umri. Lakini kuna shindano moja ambalo limefanyika leo, lakini kamati ya ufundi itafanya technical know-how kuchagua, inaitwa mixed relay. Itakuwa na relay ya watu wanne ambao wanawake wawili na wanaume wawili watajoin. Asante sana.